Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Asante Mungu wetu kwa jinsi unavyotulinda siku kwa siku. Leo tena tupo katika kipindi hiki kwa ajili ya kupeleka neno lako. Mbariki msikilizaji, nibariki mimi ninapokuwa nikitoa neno hili. Naomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu, nguvu na neema yako Baba, tuipokee kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu, amina. Karibu tena katika kipindi hiki. Ninakukaribisha ili uweze tena kupata neno la uzima. Na siku ya leo nina neno ambalo wengi limekuwa ni swali kwa wengi. Limekuwa kwa kweli ni swali kwa wengi. Wengi wanajiuliza nitapataje kujua kwamba hapa ninapoabudu ndio sehemu sahihi? Au nitapataje kujua kanisa la kweli? Ukienda katika nchi mbalimbali kumekuwa na maswali hayo, kwamba watu hawawezi kujua kwamba hapa anapoabudu je ni sahihi au hapana. Sasa utapataje kujua? Lakini wanajua kwamba watu hao wanaweza kujua kwamba Biblia ni neno la Mungu kama tulivyotangulia kujifunza huko nyuma. Lakini pamoja kwamba ni Biblia ni neno la Mungu, kila mmoja anakuja anachukua kutoka kwenye Biblia anaunda kanisa. Kila mmoja anachukua kutoka kwenye Biblia anaunda kanisa. Sasa wengi wamekuwa ni wavivu wa kuchunguza maandiko. Lakini ukianza kuchukulia hata kwenye biashara, mtu anaweza akasema kwamba utapataje kujua biashara hii ina faida? Yaani mtu anaweza akachunguza vizuri sana biashara moja baada ya nyingine akaifahamu kila kitu. Lakini hata hivyo lazima kuwe na mwelekeo ambao utatolewa ili uweze kujua Mungu ana kanisa lake. Kwa kweli wengi wamekuwa wakifika sehemu fulani akigundua kwamba kuna sehemu fulani kuna makosa katika kanisa fulani au katika sehemu anayoabudia, basi anachohitimisha ni kwamba huwezi ukaokolewa na kanisa. Kanisa halina maana. Kanisa ni sehemu ya kusanyiko tu. Kanisa lolote, wengine wanasema kwamba jinsi unavyoabudu tu ili mradi ufike kwa Mungu. Na wengi huwa wanachukulia mfano kwamba unapoenda, sisi hapa tulioko Dar es Salaam hapa, unapoenda Kariakoo, mtu mwingine anaweza akapita airport, mwingine akapita Mwenge hapa, mwingine akapita hapa Morogoro Road, ndio akafika wapi? Akafika Kariakoo. Ndivyo wanavyochukulia kwamba inawezekana na kanisa amini na neno la Mungu au na imani ya Mungu iko hivyo. Bahati mbaya sana haiko hivyo. Yaani ni ujasiri ambao uko kwenye Biblia kwamba neno la Mungu alisema hivyo. Neno la Mungu linasema njia ni moja tu. Hakuna kupita airport, hakuna cha kupita Mwenge au kupita Morogoro Road. Njia ni moja tu. Sababu anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, yani moja. Njia ni moja tu. Imani ni moja tu. Kanisa ni moja tu. Kanisa ni moja tu. Yaani unapopita lazima upite humo. Sasa unaweza ukajiuliza ukasema ina maana wengine kule hawataokolewa? Wataokolewa hata kwenye makanisa kule, lakini watakuwa na sifa zile za kanisa hili moja tu. Sifa ni hizo tu. Tutaona ni kwa namna gani nao wataokolewa walioko nje ya kanisa hili la Mungu. Nao wataokolewa kwa njia gani? Ipo njia yake. Lakini katika mawazo yao watakubali au watakuwa na mwelekeo wa kukubali kwamba kwa kweli kanisa la Mungu ni moja tu, kwa sababu sifa haziwezi zikawa nyingi. Wengi wanakosa sifa hizo. Sasa leo tuone ni namna gani unaweza ukaliona kutoka kwenye Biblia. Sasa nianze kwa kusema kwamba Biblia mara nyingi Mungu hutumia lugha na hutumia mara nyingine mifano mbalimbali ambapo
kwenye Biblia neno mwanamke limetumika sana kama kanisa. Limetumika sana kama watu wa Mungu. Yaani zamani ilikuwa haitumiki neno kanisa, ilikuwa inasema watu wangu. Mungu alikuwa anasema watu wangu, watu wangu, taifa langu, taifa langu, lakini maana ya kusanyiko kama kanisa, kanisa lake. Kiswahili cha siku hizi tunaweza tukasema kanisa lake. Anaweza akatumia mwanamke kama mfano, anaweza akatumia bikira, yaani kanisa ambalo halijatiwa unajisi, anaweza akatumia bibi harusi. Kwenye Biblia limejaa, vionjo hivyo vimejaa sana. Huwakilisha kanisa la Mungu aminifu. Na wakati mwingine kanisa lililoanguka linatumiwa neno kama kahaba, kama mzinzi, mara nyingine inatumiwa kama Babeli. Hilo ni kanisa lililoanguka. Hebu tuanze hatua kwa hatua kuanza kuliangalia Mungu. Je, ana kanisa lake kweli? Ana kanisa lake au ni zigzaga tu? Yaani ni vurugu tu. Mwanzo 3 fungu la 15 anaanza kwa unabii. Anaanza kwa unabii, anasemaje huyu? 3 fungu la 15 Mwanzo anasema hivi. Anasema 3 fungu la 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako. Anaambiwa nyoka, shetani anaambiwa, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sasa ukisoma kwa haraka haraka unafikiria kweli ni huyu mwanamke kabisa, yani Hawa. Anaambiwa Hawa labda, kwa sababu hapa ilikuwa ni baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi. Kwa hiyo kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wake, mtoto atakayetoka kwake huyo mwanamke, na watoto watakaotoka kwako wewe shetani, yaani uzao wake na uzao wako. Huo uzao, yaani mtoto na watoto watakaotoka kwa huyo mwanamke, yaani kwa hilo kanisa, huo utakuponda kichwa. Na wewe uzao wako wao watakaotoka kwako wataponda kisigino. Sasa kichwa na kisigino, ukipondwa kichwa maana yake ni kifo, lakini kisigino unaweza ukapona. Kwa hiyo hapo ndipo mara ya kwanza linatajwa kanisa, kwamba kutakuwa na kanisa la Mungu. Anatajwa huyo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hapa kiunabii anaashiria kanisa la Mungu, watu wa Mungu au taifa la Mungu. Na uzao wa ahadi unakuja kupitia hili kanisa la Mungu au watu wa Mungu, au tuseme moja kwa moja kupitia Israeli, hadi kwa Kristo. Utaiona ukoo ule, genealogy, utaona ukoo ule na uzao wake. Kwa hiyo uzao wa mwanamke ni Kristo na watu wake. Kwa hiyo shetani alipata wasiwasi sana aliposikia hili fungu hili la Mwanzo 3 fungu la 15, kwamba kuna mzao mmoja, kuna mzao atazaliwa mwana ambaye atamponda kichwa. Shetani alipata wasiwasi sana. Akaanza yeye kufuatilia. Kama ndugu wewe hufuatilii, shetani alifuatilia. Natakiwa na wewe ufuatilie kwamba hivi natakiwa kuabudu wapi? Natakiwa kuabudu nini? Kwa hiyo shetani alifuatilia. Yaani mpaka ikafika sehemu fulani Adamu alipomzaa Kaini, akawa nafikiria inawezekana ndio ule mzao aliosemwa. Akamfuatilia, akamkorapti, akampotosha kabisa. Yaani akampotosha kweli. Yaani akawa na hasira, akawa na ibada nyingine. Akajitengenezea ibada tofauti na ile ambayo walikuwa wameagizwa. Mungu alikuwa ameagiza ibada. Utaiona pale walipofanya dhambi pale, wakajiona wako uchi. Basi Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi ya mwanakondoo, na mwanakondoo yule aliashiria kwamba kifo cha Yesu Kristo, mzao atakuja. Hata ile ngozi iliashiria kwamba anavikwa haki ya Kristo, kwa sababu wao walivaa majani. Bado pamoja na kuvaa majani wakajikuta wanajiona wako uchi, mpaka tu Mungu alipowavisha ngozi kwa kifo cha mwanakondoo. Na mwanakondoo wa Kristo, mnajua tunaposema mwanakondoo alikufa, maana yake ni simbo, ni mfano,
yaani ni stiari ambayo inatolewa kwa Yesu Kristo, kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo Kaini alifuatilia kweli kweli, na kwa kweli akawa amepotoshwa Kaini, akawa na ibada nyingine sio ile ambayo inatokana na kifo cha mwana kondoo, inayotokana na umwagaji wa damu atakayekuja kuponda huyu nyoka. Yaani lazima damu imwagike. Yeye akaleta mazao na matokeo yake akawa na hasira. Hasira hii unaoona, ugomvi huu unaoona wa Kaini akamchukia ndugu yake Habili, ugomvi huu ndio wakati wa siku za mwisho itakuwa inaitwa vita vya Elmagedon. Yaani ni ugomvi kati ya ibada. Yaani unavyoona kwamba ibada bwana ni ibada tu. Mimi nitakavyoabudu kivyo vyote vile nitakavyoabudu. Mimi ili mradi nimemfikia Mungu. Hamna. Kwa kweli Kaini alimuonea hasira ndugu yake. Hata wakati wa siku hizi za mwisho kanisa la Mungu litaonewa hasira. Yaani hiyo ndio nakwambia kiashiria kimoja. Chunguza uone kanisa la Mungu linaloonewa hasira sana ni kitu gani. Kwa hiyo hebu tuangalie kigezo kingine ambacho tunafahamisha kwamba kwa kweli mwanamke ni mfano wa kanisa, anatoa kama simbo. Yaani simbo ni stiari, kama stiari ya kanisa. Mwanamke mzuri kwa kweli ni kanisa. Na mwanamke mzuri ni mwanamke yule mwenye adabu. Yeremia 6 fungu la pili, ili tuweze kuona kweli kanisa ni stiari mwanamke ni stiari ya kanisa. Hebu tusome Yeremia 6 fungu la pili, anasema hivi. Anasema kwamba binti Sayuni aliye mzuri mwororo nitamkatilia mbali. Kumbe ilifika hata kanisa la Mungu mzuri, kanisa la Mungu liliasi, ilifika kanisa la Mungu likaasi. Mungu akasema nitalikatilia mbali. Kwa hiyo amefananisha binti Sayuni, mwanamke mzuri mwenye adabu, na kanisa ambalo sasa lilikuwa na adabu lakini sasa linapotoka. Lilikuwa ni taifa la Israeli, taifa la Mungu au kanisa la Mungu lilifananishwa na binti bikra aliyo safi. Kwa hiyo hebu tuende kwenye ukitoka huko katika Mwanzo au katika unabii huo wa Mwanzo 3 fungu la 13, twende kwa wana wa Yakobo. Wana wa Yakobo, kanisa hilo lilisafiri. Ukianzia kule Mwanzo lilisafiri, kanisa hilo likaingia kwenye safina. Kanisa hilo, watu wa Mungu hao wanayosema watu wako, likatoka humo likasafiri, likapotoka kanisa hilo mpaka anakuja analitafuta. Baada ya kupotoka anasema kwamba binti Sayuni huyu amepotoka, mimi nitamkatilia mbali, lakini hakumkatilia mbali. Anatafutwa Ibrahimu, anaambiwa toka katika nchi ya Ukaridayo. Hata wakati wa siku za mwisho Ufunuo inatuambia kabisa kwamba Yesu atasema tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Ipo katika Ufunuo 18 fungu la 4, anakuambia kabisa tokeni kwake, tokeni kwa yule Babeli. Sasa walipotoka Ibrahimu tunajua kabisa akamzaa Isaka kwa ahadi, lakini Isaka akazaa wale watoto wawili na mmoja wao alikuwemo Yakobo. Na Yakobo ndio genealogy, ukoo ule wa ule mzao ulitokana pale kwa Yakobo. Kwa sababu Yesu Mungu mwenyewe anaunda sasa, anaanza kuunda. Angalia muundo wa kanisa, watoto 12. Hawa walikuwa msingi wa taifa la Israeli la kale. Yaani unaposikia taifa la Israeli ni watoto 12 wale. Kwa njia ya unabii walionyesha msingi wa kanisa la Mungu la agano la kale. Angalia Mwanzo, twende Mwanzo 49 fungu la 28. Hebu tuweze kuona 49 fungu la 28. Linasema hivi. Hizo ndizo kabila za Israeli 12,
na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao, na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliyowabariki. Yakobo ambaye ndiye alipewa jina la Israeli. Tunakumbuka jina la Israeli alipewa Yakobo na jinsi lilivyotoka tunafahamu kabisa. Hebu tuone vile vile kwamba hii kabila 12 ilikuwa na nani. Ina maana kwa kweli tunapokuja kuona kwenye fungu hili naloenda kulisoma tutaona kwamba maana yake ni nini. 37 Mwanzo 37 fungu la 9 anasema kwamba Yusufu akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake wale 11, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11, yani yeye ni wa 12, zitaniinamia. Hiyo ilikuwa ni ndoto. Hapa anaanza kukuonyesha kwamba hiki kitu mwishoni huko tutakiona kwamba katika wale 12 hao ni wanafunzi ni watoto wa Yakobo, wataunda Israeli, lakini wataokolewa. Kuna wakati fulani wataokolewa na Yusufu kutokana na njaa. Kwa hiyo ukiona hiyo 12 watoto 12 wa nani wa Yakobo wanasafiri, wanaenda mpaka kule utumwani, wakirudi huko wanasafiri wanakuja Kanaani, wanasafiri yani mpaka wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu wanakuwa wameshajisahau. Anapokuja Yesu sasa kwa uhalisia wake, manake wakati ule, wakati wa Israeli, Yesu alikuwa anaonyeshwa kwa stiari ya mwana kondoo. Wanapotoa kafara, basi walikuwa na imani kwamba kwa imani hiyo walikuwa na tubu, wanasamehewa dhambi kwa kufata imani kwamba atakapokuja yule halisia, yani Yesu Kristo, ndiye sasa atatimiza yote ambayo walikuwa wakiyafanya kwa mifano. Alikuwa akifanya kwa mifano. Na Yesu anapokuja anafata vile vile, anafata uhalisia wake. Sasa anateua wanafunzi 12. Yani ndio unaona kanisa hilo limetoka kule, tumeona imeingia katika safina, tunaingia kwa watoto wa Yakobo hawa kwa ahadi, Ibrahimu, Isaka, anakuja hapo nani Yakobo, watoto hao 12 wanakuja mpaka wakati wa Yesu, anazaliwa halisia Yesu, anasema watoto 12 mfano wake ni wa yule Israeli kule. Hilo ndio kanisa la Mungu. Na wakati wao linapokuja Israeli wamepotoka, wameenda mbali, tena hawajali 12, wameshaasi. Mataifa 10 yameshapotea, yameasi, yamebaki katika Yuda makabila mawili tu. Kabila la Yuda na kabila la Benjamini limebaki. Yale mengine yote yalipigwa na wasili ya kule, yakapotea, yani shetani akaharibu. Kwa sababu shetani alipoona kumbe kanisa la Mungu litapitia katika hawa watoto 12, shetani akalipiga. Watoto 10 hawakuonekana mpaka leo, hawakupatikana. Ikabaki Yuda, kanisa la Yuda, na ikabaki la Benjamini peke yake. Lakini Yesu anapokuja anasema bado ninalo, nitaunda kanisa vile vile, nitaliendeleza. Sio nitaunda, nitaliendeleza. Kwa hiyo akachagua mitume 12. Sio kwamba kulikuwa zaidi na kanisa jipya, hao Israeli hao. Na akawaambia, kama mtasikia sasa maneno yangu haya, taifa lenu litaona mambo makubwa, litakuwa ni kanisa kubwa. Wakati fulani waliasi, ukienda kwenye Ezekieli 16, yani utakuta uasi wao. Hebu nikusomee tu mwanzo hapo kwenye Ezekieli 16 uweze kuona kionjo hicho, jinsi walivyokuwa wameasi Israeli. Sio kwamba eti kanisa la Mungu halijawahi kuasi, imeshawahi kuasi mno. Ezekieli 16 fungu la kwanza anasema, mwanadamu, mjulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu. Yerusalemu maana yake ni Israeli, maana yake ni binti Sayuni, maana yake ni kanisa la Mungu. Uambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanani, Mwamori alikuwa baba yako, na mama yako alikuwa Mhiti. Yani hapo anamjulisha jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa amebobea katika sanamu kule.
yani alikuwa ameasi vibaya mno, yani alikuwa hafahamiki. Na katika habari za kuzaliwa kwako siku ile ulizaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, kutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa na nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Ndiyo. Kwa kweli Shetani alichukia alipogundua kwamba kuna ukoo, kuna uzao unakuja, kuna genealogy itapita ndani yake. Yani alichukia, kwa kweli alilifanya vibaya taifa la Israeli, liliasi. Huko fungu la 32 na 34 utakuta kwamba anasema kwamba yani jamani, hata makahaba wengine huwa wanahongwa, huwa wanachukua pesa kutoka kwa mabwana zao, wanachukua, lakini wewe umewazidi makahaba wote. Yani fedha nilizokupa unazichukua wewe, ndio unawahonga ili waje kwako. Wengine wote hawafanyi hivyo. Ukisoma fungu la 32 na 34 utashangaa maneno hayo anatumia uhalisia. Hebu Isaya 54 vile vile linatujulisha kwamba huyu mwanamke, maana muumbaji wako ni mume wako. Isaya 54 fungu la 5 mpaka la 6 anasema maana muumbaji wako ni mume wako, kuonyesha kwamba mwanamke ni kanisa, ni mume wako. Jina lake ni Bwana wa majeshi, kwa maana Bwana amekuita kama mwanamke aliyeachwa. Yani anaambiwa Israeli kwamba wewe kama kanisa, sio mtu mmoja mmoja, anaambiwa wewe Bwana wako ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi. Wewe kanisa, mume wako jina lake ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Mungu anaonekana kama bwana harusi na taifa lake ni kama kanisa, kama mke wake. Hata ukienda vile vile ukianza kuchukulia hivyo, unaiona ndoa inatumika kuelezea agano la Mungu na watu wake. Narudia tena hapo. Kwa kweli ukiona kitu kinaitwa ndoa inatumika unaelezea agano la Mungu na watu wake. Sasa ukishaelewa hiyo, umeshaelewa sasa kwamba mwanamke kumbe anatumika kama kanisa, na tumeshafika, kanisa limeshatolewa huko, limetoka huko Israeli, limekuja mpaka wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu amechagua wanafunzi 12, anataka kuendeleza kanisa lake liendelee, kama watatambua kwamba Bwana wao yuko pamoja nao. Yaani Yesu Kristo waliokuwa na mngoja, waliokuwa wanafanya kwa stiari, kwa mifano, kondoo walizokuwa wanachinja, au vile vile mwamba ule uliokuwa ukiwafuata kule jangwani, walikuwa wanaambiwa kabisa huyo ni Yesu Kristo. Wingu lililokuwa linawafuata Yesu Kristo, Yesu anajionyesha kwa mifano, kwa vielelezo. Sasa anakuja mwenyewe kwa uhalisia, na ndipo anapochagua hao 12. Sasa hebu tutembee na Ufunuo sasa. Twende na Ufunuo tuone hao wanafunzi 12, kanisa la Yesu linatembea, linaenda namna gani? Hebu twende katika Ufunuo 12. Hapo tunakuta nini? Tunakuta kitu kimoja kinasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke, kanisa hilo kama nimesema, aliyevikwa jua. Jua tuliona kule kwenye Mwanzo kule, jua na mwezi vitamuinamia. Maana yake kule litafasiriwa baba yako na mama yako watakuinamia. Na kweli baba yake alimuinamia. Lakini kama anasema baba yako na mama yako, je, mama yake alikuwepo wakati ule? Hakuwepo. Na inawezekana alimuinamia kabla hajafariki. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini vile vile ina maana ya kuona jinsi ambavyo unabii huu utakuja utekelezwe wakati wa siku za mwisho. Kwa hiyo ni ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, ilikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Wakati wa Yakobo tunaona taji, jua na mwezi kwenye lile kanisa, alafu tunaona nyota 12
Yaani 12, 11 ilikuwa ni wale waliomwinamia, halafu na yeye mwenyewe alikuwa wa 12. Halafu tunakuja vile vile, tunaona Yesu anachagua mitume 12. Anachagua mitume 12. Haya, tunakuja tunaona tena hapa, tunaona sasa unabii huu kwamba ishara hiyo ilionekana, kielelezo hicho, jua na mwezi, lakini vile vile na nyota 12 na nyota 12. Kwa hiyo kuonekana ishara kuu mbinguni, mwanamke aliyevikwa mwezi na chini ya miguu yake jua na mwezi na taji ya nyota 12. Mwanamke aliyevikwa jua, ndiyo mwanamke huyu anawakilisha kanisa safi la Mungu. Ndiyo unabii huu wa nyota 12 tutauangalia sana katika kitabu cha Mwanzo, watoto wa Yakobo, ili tupate muundo wa wanafunzi 12. Na kweli tumeshauangalia huko, tumeshasoma mafungu hayo, tumeshamaliza kusoma, lakini tuone kwamba ile 12 haikuwa bure. Hebu twende tuangalie Matendo. Pale Yuda alipojiua, Yuda alikuwa anakamilisha wanafunzi 12 ili kuunda kanisa litakalotoka kwenda duniani kote tangu wakati wa Yesu mpaka mwisho wa dunia. Yaani kielelezo kile. Je, kilivunjika? Hebu tuanze kuangalia kwenye Matendo 1 fungu la 16. Kilitokea nini walipobaki 11? Yuda alipojiua. Ili kuthibitisha kumbe hii 12 kumbe ni kanisa la Mungu lililotumwa. Tutaliona litasafiri, utaliona mpaka wakati huu, utaliona mpaka sasa hivi. Hebu tuangalie Matendo 1 fungu la 16. Hebu fungu la 16 anasema hivi. Sikiliza. Anasema kwamba ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani za kinywa cha Daudi, katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliomkataa Yesu, waliomkamata Yesu. Yapasa litimizwe andiko. Yaani Yuda Roho Mtakatifu alishatabiri kwamba kwa kweli andiko litatimia na atajiua. Katika hali hiyo atapotea, na kwa kweli alipotea. Fungu la 21, hebu tuone. Sisi tunataka tuone kanisa la Mungu linasimikwa namna gani. Wakati huo Mungu alilisimika wakati wa Yakobo, wakati wa Yesu analisimika mpaka mwisho wa dunia. Analisimikaje? Fungu la 21. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu. Kwa hiyo inatakiwa achaguliwe watu waliofuatana, waliomuona Yesu. Katika wanafunzi 12 ni lazima achaguliwe mwingine, lazima kuwe na replacement. Kwa nini wasingeacha hivi? Watu waliomuona Yesu, waliomshuhudia, ili injili apeleke injili ambayo anaifahamu. Fungu la 22. Kwanza tangu ubatizo aliyeona hayo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwenda juu mbinguni. Inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Lazima apatikane mmoja. Kwa nini wasiache hivi? Fungu la 23. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barnaba. Yusufu alikuwepo wakati wa kifo cha Yesu na wakati wa matendo yote ya Yesu, lakini vile vile wakamweka na jina la pili wakaweka Yusto ambaye jina lake alikuwa anaitwa Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. Yaani wanataka wachague mmoja, replacement, badala ya Yuda, kwa sababu Yuda amejiua, ili ashike mahali. Fungu la 25, ashike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na wale mitume 11, akawa wa 12. Hawakuweza kuacha hivi. Yaani ndio utajua kanisa la Mungu linatembea humo. Yaani mtu asije akakudanganya kwamba kanisa la Mungu liliundwa sijui kaundwa na nini, tukaanzisha tukaona roho wa Mungu sijui alifanya nini, sijui Petro sijui alifanya nini, na wakati mwingine eti Petro naye anachukuliwa kuwa ndio mwamba. Kanisa la Mungu linajengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, lakini watu wengine wanasema mwamba ni Petro. Petro huyu aliyemkana Yesu,
aliyefanya mambo ya ajabu akamkimbia Yesu, akafanya mambo ya ajabu. Petro huyu ambaye kwa kweli ni mdhambi tu, yaani hata wakati wa kufufuka akakimbia akaenda akaanza kuvua huko. Yaani ndio kweli awe ndio msingi wa kanisa la Mungu. Msingi wa kanisa la Mungu kwa kweli ni Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba uchaguzi ulifanyika, katimiza wale 12. Hebu twende Wakorintho 11 fungu la 2, na yenyewe anatuambia hivi. Maana huyu ni kuonesha kwamba kanisa la Mungu lipo, na kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke. Huyu ni Paulo. Maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa maana na aliwaposa ninyi kwa mme mmoja, ili niwalete kwa Kristo kama bikira safi. Kama bikira safi. Yesu, unaweza ukajiuliza sasa, bikira safi wakati Yerusalemu kule Waisraeli walifanya dhambi, waliasi. Sasa anakuaje bikira safi? Katika Biblia anasema kwamba unapofanya toba, unapomrudia Mungu, yaani anasahau dhambi zako, hazikumbuki tena, yaani unakuwa kana kwamba hujawahi kufanya dhambi, unakuwa bikira safi. Yaani toba inatufanya tuwe wapya, na dhambi zetu inakuwa mbali kama jinsi ilivyo mashariki na magharibi. Kwenye Waefeso nayo 5 fungu la 25 mpaka 27, naye anaeleza stiari hiyo hiyo. Kwa hiyo wakati wa Agano Jipya na kwenyewe stiari hiyo ya mwanamke inaendelea. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Waefeso 5 fungu la 25 mpaka 27, alafu na 32. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, ili alisimamishe mbele zake kanisa takatifu lisilo na waa wala kunyanzi. Siri hii, angalia kitu hicho anachosema. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Habari ya Kristo na kanisa. Sasa kanisa hili imetosha kwamba kuonesha kwamba kweli kanisa la Mungu lipo na kwamba Mungu ana kanisa lake. Kote anaendelea kusema. Lakini ilifika sehemu fulani kanisa hili wakati wa Yesu wakamkataa bwana harusi. Bibi harusi anamkataa bwana harusi. Hebu tuone hivyo kitu, tuone katika Mathayo. Hebu tuone katika Mathayo 21. Mathayo 21 fungu la 42 anasemaje? Fungu la 42 anasema hivi. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi. Jiwe yani ni Yesu mwenyewe huyo, sio Petro, Yesu. Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yani limekuwa ni mwamba uliostirika, yani jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Kwani mnashangaa kweli? Fungu la 43. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Waisraeli hao wanaambiwa. Yaani wengine mpaka leo bado wanaliona eti Israeli kule ya sasa hivi ni taifa la Mungu. Mpaka leo. Yaani mpaka wengine wanaenda kuhiji, kwa maana kwenda kutembea kule haikatazwi. Unaenda kutembea tu kama kuangalia kwamba Yesu alipita hapa, alifanya hivi. Lakini kuna wengine wanaenda kuhiji kama nchi takatifu. Yaani kama vile taifa takatifu. Sasa hebu angalia, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Tutaona jinsi ambavyo atakavyounda taifa. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Lazima lizae matunda. Lakini Waisraeli hawakuzaa matunda, wakawa wanajilimbikizia wao wenyewe, wanajiona wao ndio watakatifu, wakafanya kuwa mzigo, wakafanya sheria za Mungu kuwa mzigo, Sabato wakaifanya kuwa mzigo. Mpaka leo watu wako confused, wanasema Sabato kwa kweli hamna. Waisraeli wanachukua kigezo, Waisraeli hawakuweza. Wakati Waisraeli walikataliwa, na Waisraeli ni wadhambi tu kama wengine. Sabato inabaki pale pale na amri za Mungu zinabaki pale pale, kwa sababu sifa za kanisa la Mungu lazima lishike maagizo yote ya Mungu. Lazima lishike maagizo ya Mungu. Yaani lazima liwe na utiifu kwa Mungu. Na utiifu ni pamoja na amri za Mungu. Sasa ukifika sehemu fulani uanze kuamendi amri, unarekebisha, hapo ndipo inapokataa. Lakini twende kwenye Matendo 13, nayo Matendo 13 nayo inasemaje? Matendo 13 inasema hivi. 13 fungu la 46. Hebu sikiliza
Sikiliza maneno haya. Fungu la 46 anasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa. Wakasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali, wanaambiwa Waisraeli hao, na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Angalia sasa. Si kwamba sasa eti kwamba linaundwa kanisa lingine jipya. Lakini Mungu anatumia neno hilo hilo, na ndiyo maana Israeli Israeli waliambiwa kabisa, wale Israeli hao walioko sasa hivi waliambiwa, mimi nawapa kiashiria cha taifa, na tohara ni ishara ya kwamba nyinyi ni watu wangu. Akaambiwa tohara ni ya moyoni. Kwa hiyo mtu atakaye kuja kwa imani, huyo atakuwa ni Israeli wa Mungu. Lakini wenyewe wakawa wanafikiria ni ule Uisraeli wa kuzaliwa, yani Uisraeli wa mwilini, Uisraeli kwa kweli mibaraka hawakunyang'anywa, waliendelea nayo hivyo hivyo, lakini Uisraeli wa kumwamini Mungu hawakuwa nao tena, kwa sababu Kristo aliyokuwa akimsoma kila siku Masihi atakuja, walimkataa, wala hawakujua amelikuja lini. Kwa hiyo anasema tunawageukia mataifa. Warumi, hebu tuone jinsi ambavyo walikataliwa. Warumi ngapi? Warumi 2. Warumi 2, angalia kitu hapa. Fungu la 28. Fungu la 28 anasema, basi maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje. Hapo ndipo Israeli walitakiwa kufanya. Si Myahudi, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Na ndiyo maana Israeli, katika mle ndani ya Israeli, taifa la Israeli, walikuwemo humo ndani wanaomwamini, wanaojua kwamba Masihi atakuja. Walikuwepo akina Simoni, alikuwepo Ana, walikuwepo akina Zakaria, wengi tu walikuwepo. Hebu ukikuta Israeli, wale Mafarisayo ni sehemu tu ya Israeli. Walikuwepo ambao walikuwa wanaamini Masihi atakuja, na kwa hiyo kanisa la Mungu lilikuwa linaendelea. Na sasa anakuja kuweza kuwafikia mataifa, maana Israeli walikuwa wameweka vigingi kutokuwapelekea injili wale wa nje. Hebu tuangalie Mathayo 10 fungu la 6. Mathayo 10 fungu la 6 anasema, hii ni Mathayo 10 fungu la 16. Anasema kwamba na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Yaani nyinyi mmenikataa, lakini wapo wengine ambao si kabila la Wayahudi, ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Kwa hiyo ni lazima wafikiwe. Ndio maana anaunda wanafunzi 12 ambao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu atakapoisikia, kisha sauti yangu ataisikia, kisha litakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo Yesu anaenda kutengeneza kanisa lake la Israeli wa kiroho, Israeli wa moyoni, anaenda kutengeneza. Kwa hiyo Israeli, kanisa la Mungu linasafiri, linaenda. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa. Tumeshaiona hiyo nani. Hebu twende sehemu nyingine. Nasema hivi, mwanamke huyu tumeona huko nyuma kwenye Ufunuo 12 fungu la 1 kwamba hata kwenye unabii ule wa Mwanzo 3 fungu la 15 ilisema kabisa kwamba anaweka uadui kati ya shetani na yule mwanamke na uzao wake, uzao mmoja utamponda kichwa. Na sehemu fulani anasema kwenye 12 anasema yule mwanamke akazaa mtoto. Hebu Wagalatia 4 fungu la 4. Wagalatia 4 fungu la 4 anasema nini? 4 fungu la 4 anasema, hata ulipowadia wakati, ulipofika ule wakati, utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Sio wengine wakisema na mwanamke wanakimbilia kwa Bikira Maria tu basi. Amezaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria, amezaliwa na kanisa. Yaani Biblia tu inajua kanisa. Mwanamke huyu ni kanisa, amezaliwa ndani ya Israeli, na ndiyo maana ni Mwisraeli huyu, ni Myahudi huyu. Yesu amezaliwa kanisani. Kwa hiyo kanisa tangu wakati ule, wakati wa mwanzo kule mwanzoni kule Adam na Hawa, linasafiri Mwanzo 3 fungu la 15, linaenda mpaka wakati wa Yakobo, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, linasafiri linaonyesha mpaka Yusufu, anaona pale watoto 12 anawaona Yusufu, linasafiri linakuja mpaka wakati wa Yesu, linakuja unabii unatolewa kwamba vita, ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke yule anajua na mwezi viko chini ya miguu yake na nyota 12 taji. Linasafiri linakwenda mpaka wakati wa Herode ambapo anataka yani shetani ameshajua kabisa kwamba kumbe kanisa hili litazaa mtoto, kwa sababu alikuja mamajusi wanasema, yuko wapi yule aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Sasa Herode kwa kweli wakati fulani ni ishara ya shetani. Yaani mara nyingine taifa au mfalme anaweza akapewa jina la shetani au joka kwa sababu anatumiwa na joka. Hebu tusome Ufunuo 12. Ufunuo 12 fungu la ngapi hili? Ufunuo 12 fungu la 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama. Hapa ndipo kwenye point yangu nayotaka kusema. Herode huyo akasimama mbele ya yule mwanamke kanisa aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye ambaye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Ndiyo, mtoto huyo akanyakuliwa. Tutaona huko. Kwa hiyo tunaenda likasafiri wakati wa Herode. Herode anaonekana kama joka mfano, ndio maana stiari hizi zinatumika, na baadaye akasafiri. Sasa tunaenda kwamba mtoto huyu atakimbilia nyikani, fungu la 6, kwa muda wa miaka sio mtoto, mwanamke huyu atakimbilia nyikani. Kwa hiyo atakimbilia katika nchi ambayo haina watu wengi, kwa sababu huyo mwanamke baada ya Herode kwa kweli alirudi. Mtoto huyu yeye alirudi mbinguni. Hebu anasema wapi? Anasema fungu la 5. Hebu sikiliza. Na mkia wake wakokota theluji, yule joka, na nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ndiyo, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi cha Mungu. Ndiyo, lakini sasa kanisa likabaki duniani, mwanamke akabaki duniani. Fungu la 6 anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani. Tutaiona hizi nyika ni nini, ndio utalijua kanisa la Mungu nini. Sasa nyikani ni baada ya Yesu yuko mbinguni, baadaye hapo mitume wamesha tawanyika. Sasa mwanamke anakimbilia nyikani ni wapi? Ili ujue kanisa la Mungu ni lipi, ambapo ana mahali patakapotengenezwa na Mungu ili wamlishe kwa muda 1260. Yaani tumeshajifunza hii miaka 1260 kule kwenye Danieli ni unabii wa nyakati 2.5 wakati, yaani ukizidisha mara 360 unapata 1260. Kwenye Ufunuo tumeona yule joka atakapowatesa wale watakatifu kwa miezi 42, ukizidisha mara 30 ni siku 1260, na siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo unapata mwaka wa mateso. Mwanamke yule alipoteseka, akiteswa kwa ajili gani? Akiteswa na yule mwanamke kahaba. Kwa nini? Huyu mwanamke anashika amri za Mungu na ana imani ya Yesu, na ndiyo maana kule nyuma kuna somo ambapo tulisema kwamba yule kahaba, yule pembe ndogo au yule mnyama alitengeneza akapaangusha, yaani sadaka ya daima akaiangusha, yaani ibada ya kumwendea toba ya Yesu Kristo.
waliokuwa wanaenda kusamehewa kwa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, alihafifisha, alafu akabadilisha majira na sheria. Wale ambao walikuwa hawafati mapokeo yake, mapokeo ya yule pembe ndogo, kwa kweli waliteswa muda wa miaka 1260. Na hapa tunaiona baada ya ile miaka 1260 mwanamke yule alikimbilia nyikani. Utaiona kwenye Danieli 7 fungu la 24 mpaka la 25. Utaiona kwenye Ufunuo 13 fungu la 5 mpaka la 7. Kwa hiyo unaelewa mpango wa wokovu, mpango wa wokovu. Ufunuo 12, Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 11. 12 fungu la 7 mpaka la 11. Kulikuwa na vita mbinguni, tunarudi nyuma. Yaani ameelezea mpaka wakati ule wa mateso, na sasa mwanamke amekimbilia nyikani. Nyika hatujafunua ni nini. Tunarudi tena, anakuja kueleza kwa nini mateso yalikuwepo. Anarudi nyuma tena, anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake. Fungu la 8, nao hawakushinda. Yule joka hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Fungu la 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hadi nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ndio, twende. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mstaki wenu wa ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na ndiyo maana nimekwambia tumerudi nyuma tena. Taliona hili, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Anatuambia kwa sababu tumerudi nyuma, ametuona tumemchukua huyu mwanamke, akatuelezea jinsi mwanamke huyu alipokimbilia nyikani, kwa kuwa alikuwa na mateso mengi. Ndiyo, na yule kahaba na yule pembe ndogo aliteswa miaka 1260. Kuna masomo yangu nilielezea vizuri sana huko nyuma. Sasa anarudi nyuma aelezee kiini chake. Kumbe kiini chake ni shetani. Ni shetani ambaye ameasi mbinguni akatupwa. Sasa anaelezea alipotupwa, bahati nzuri misheni yake ilikuja ikagongana pale msalabani. Ikagongana pale msalabani na Yesu akamshinda. Na alipomshinda, wale wafasi wake wakaanza kuwa wanatumia damu ya Yesu Kristo ili kuweza, sio nguvu zao wala akili zao. Na ndio maana anasema wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Wakamshinda kwa damu, imesemwa hivyo. Lakini katikati anasema kwamba ametupwa. Nikasikia fungu la 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Huo ni ushindi wa pale msalabani. Pale msalabani, sio kule mbinguni, pale msalabani. Ndio maana akatuleta mpaka msalabani, na akatuleta sasa wanafunzi wake hawa ambao wanafunzi 12 waliokuwa na matunda wanawapata watu. Sasa wanahubiriwa, wanashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio. Na baada ya msalaba, fungu la 13, hebu sikiliza fungu la 13 linasemaje? Linasema kwamba, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke. Kwa kweli alimshambulia mwanamke alipoona joka ametupwa hapa. Ndio hayo mateso ya siku 1260. Alimuudhi yule mwanamke, mateso. Yaani nchi ikamsaidia. Fungu la 17, hebu sikiliza fungu la 17 linasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, kwa sababu yule joka shetani ameshindwa pale msalabani. Yesu ameshinda. Pale msalabani shetani alifikiria kwamba hatashinda, lakini Yesu ameshinda. Sasa inatoka nini? Akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa mateso miaka 1260, miaka 1260, yaani kwa nyakati 2.5 wakati, au miezi 42, Biblia inataja, Ufunuo inataja, Danieli inataja. Hili jambo ni muhimu sana. Ndio maana wakati wa pembe ndogo ilibidi nitaje utawala wa Roma.
utawala wa Roma, kwa sababu Biblia imetaja mara nyingi mno. Yaani mtu kama anasoma jambo hili asielewe, Biblia imetaja mara nyingi mno kwamba Roma ya upapa ilitesa watakatifu waliokuwa wanafuata amri za Mungu na imani ya Yesu, ilitesa ikitaka wafate mapokeo ya kanisa, na watu walikataa, wakasema mapokeo ya kanisa sio neno la Mungu. Neno la Mungu linachanganywa na mapokeo. Bahati nzuri Biblia ile wao wenyewe, Mungu ndiye alifanya device, wao wenyewe ndio walihifadhi Biblia, wakachapa Biblia yao pembeni, hawakuruhusiwa kuigusa Biblia hii ambayo tulio nayo kwa nguvu za Mungu. Kwa kweli walichapa, wakaweka mapokeo, tradition zao, wakaongeza na Biblia wakaongeza na vitabu vingine vya Biblia, wakaongeza na mapokeo yao ya kuombea wafu, ya kuombea purgatories, mambo mengi wakaongeza. Lakini walipowatesa, anasema kwamba mwanamke akakimbilia nyikani. Eleza, nyikani ni nini? Nyikani ni wapi? Sasa nyikani, utaona kwamba huyu aliyewatesa watakatifu, aliyetesa watakatifu, huyu pembe ndogo, au anaitwa mara nyingine mwanamke kahaba, au anaitwa mnyama wa kutisha, aliyekuwa anaitwa mnyama wa kutisha pale alipokuwa anaitumia ufalme, serikali anaitumia serikali, maana yeye hakuwa na majeshi, ili kuwatesa watakatifu, ndio maana anaitwa mnyama wa kutisha. Huyu alipata jeraha la mauti, katika Ufunuo 13 taliona, na jeraha hilo alipata mwaka 1798. Wakati wa Yesu kulikuwa na dini ngapi? Dini kuu zilikuwa mbili, dini ya Mungu wa Israeli wale ambayo alikuwa anaitwa, ndio mwanamke tumemsoma huyo, lakini ilikuwepo na dini ya kipagani. Yaani kwa ujumla wake wapagani waabudu miungu mingi zaidi ya 1000 ilikuwepo, lakini wote waabudu miungu hao walikuwepo. Sasa inakuja hapa tunapotaka sasa kuchakata, maana yake wakati ule hapakuwepo na Waprotestanti, hapakuwepo na Walutheri wakati ule wa Yesu, hapakuwepo na Roman Catholic, wala haikuwepo. Ilikuwepo watu wa Mungu waliochaguliwa, yani wale wanafunzi 12 wakachaguliwa, na Yesu alikuwa na kanisa lake, wanaabudu siku ya Sabato wakati ule wa Yesu. Ndivyo lilivyokuwa. Sasa lilienda wapi? Iliibukia wapi? Na hizi zingine zilitokana na nini? Sasa tunataka tuone kanisa hili linakimbilia nyikani. Tunaanza namna hii. Rumi ilitawala, utawala wa Rumi. Tukiangalia kule nyuma kule sanamu ile, kulikuwa na Wayunani, baadaye wakatawala Warumi. Sasa Rumi ya kipagani ilitawala kuanzia mwaka 168 kabla ya Kristo. Ikatawala wakati wa Yesu. Ndio Herode yule alikuwa anatumiwa na Rumi hiyo ili kutaka kumuua Yesu, na ndio maana anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akataka ammeze wakati fulani. Herode tumeisoma huko nyuma. Lakini wakati wa Rumi huo kaenda, Rumi ya kipagani ikamalizika mwaka 476. Mwaka 476 ikafikia mwisho wake. Konstantini yule ambaye alibatizwa kuwa Mkristo akakabidhi utawala wake kwa papa, akakabidhi kwa papa. Kwa hiyo kukawa na utawala wa kipapa, ukagawanyika katika falme 10. Ndio vile vidole 10 uliona kwenye ile sanamu, ndio ile pembe 10 ulizoziona pale kwenye yule mnyama, ndio wale ulioziona zile. Ndani ya zile pembe 10, pembe 3 ziliangushwa, Heruli, Vendali na Ostrogoths zikaangushwa. Ikaingia pale utawala wa kipapa, yani inaitwa pembe ndogo yenye kanwa, iliyokuwa na macho, iliyonena maneno makufuru, iliyonena makufuru. Huyo ndio yule kahaba. Yani huyo ndio ile, yani wakati fulani kabla ikawa inaelezewa kama mnyama. Kwa hiyo ameelezewa maneno mengi. Hiyo ndio kitu kinachoelezwa kuwa Babeli tangu 476. Lakini mwaka 508 kuna mtu mmoja anaitwa Clovis Franks huyu alitoka kwenye upagani,
alikuwa ni mtawala huyu, kamanda huyu, akaja akawa Mkristo. Sasa akaingiza ndani ya kanisa, akaingiza humo mapokeo, akaingiza humo tamaduni za kipagani, miungu akaingiza humo, kwa sababu yeye ametokea kule, na bahati nzuri kanisa likapokea. Hiyo ni historia inaelezea, hiyo iko kwenye historia. Ukienda ku Google unaweza ukaiona, wala haijajificha wala haifichwi na kitu chochote. Clovis yule. Kwa hiyo alipoanzisha hiyo, ina maana kuna kweli zilizoangushwa. Kwa hiyo kumwendea Yesu direct kukahafifishwa, sanamu zikaingizwa ndani ya kanisa, ndio ile kwamba patakatifu pakaangushwa na kweli zake zikakanyagwa chini. Lakini utawala huu ukaenda mpaka 538, ndipo utawala wa mwisho uliokuwa unapinga upapa Orthodox ulipoangushwa 538. Kwa hiyo hapo kukatolewa amri sasa, hakuna mtu kutii amri za Mungu in full, yani kwa zote. Inabidi kufuata mapokeo ya kanisa, inabidi watu wote waheshimu kanisa, na usipofanya hivyo ulikuwa unanyang'anywa mali zako, ulikuwa unafungwa, ulikuwa unateswa, ulikuwa unafanywa kila aina. Kwa hiyo ina maana kanisa la Mungu hilo linaloitwa kanisa likaingia katika mateso, na Biblia imeongea miaka 1260 imetaja mara nyingi sana. Yani ukiwa makini kuweza kufuatilia mambo utaona tu miaka 1260 kuanzia 538 utawala wa kipapa ulipopata full power, ukaenda mpaka 1798 Papa Pius wa 6 akapigwa, akafungwa akafia jela. Biblia inasema kwamba huo utawala pembe ndogo, yule mnyama huyo ambaye analinganishwa na pembe ndogo na kahaba, akapata jeraha la mauti, lakini bahati nzuri jeraha la mauti lake likapona. Kwa hiyo 1798 na 1798 ina maana kwamba ndipo hapo mateso vile vile yalikoma. Sasa mwanamke, kanisa lile likafutwa, na bahati nzuri kanisa lile liliingia na element za Kiyahudi, na Wayahudi unajua walimkataa Yesu. Kwa hiyo ina maana kanisa hili lilipata advantage ya kulishambulia kanisa la Mungu, wakiwa wanafikiria ni kanisa la Kiyahudi, na kwa sababu wana ishara ya kuabudu siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Unajua unaweza ukakuta ukweli una uongo ndani mwake. Ukiwa na uongo hata kidogo, tayari huo ni uongo. Yani ukweli unatakiwa uwe pure kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wa Mungu waliokuwa wanaabudu Mungu na kushika amri za Mungu wakakimbia. Na walipokuwa wanakimbia huo mwaka 1798, bahati nzuri walipokuwa wanakimbilia wanatafuta na uchumi, wakawa wanakimbilia Marekani wakajaa huko wa Protestanti wengi waliokuwa na protesti ufalme wa kipapa ambao ulitesa Wakristo wengi. Na bahati nzuri tunajua historia mpaka Yohana Paulo wa pili nafikiri aliomba msamaha wakati fulani wakati wa maisha yake, kuonesha kwamba upapa uliua watu karibu 50 milioni. Yani hiyo haijajificha hata kidogo. Kwa hiyo kanisa likawa kana kwamba katika Ulaya halionekani, kumbe halikuisha. Maana huko ndani kulikuwa na Waldensia, watu fulani wanaitwa Waldensia, ambao walikuwa wanaendelea kumcha Mungu na kufuata amri za Mungu. Kwa hiyo walipokimbia wakaenda sehemu yenye uhuru, Marekani, ndipo kulikuwa kuna uchumi na kilimo, kulikuwa na mambo na uhuru wa kila aina, uhuru wa kiraia, lakini vile vile wakaanza kujieleza kidini. Hakuna mateso kule. Biblia ndiyo inataja sasa yule mwanamke akakimbilia katika nchi kavu, au yule mwanamke akakimbilia nyikani. Na sasa unakuta Marekani inaanzishwa mwaka 1778. Marekani ni nchi ya kinabii, inasemwa katika Biblia itakamilisha kwa kweli historia ya dunia hii, na itatumiwa. Bahati nzuri imesema Marekani, kwa sababu katika Ufunuo 13 huko mwisho kuanzia fungu la 11 na kuendelea, inasema kabisa kwamba yule mwanamke ataitumia, yule mwanamke kahaba ataitumia Marekani
kufanya sanamu kama ile ile, mfano ule ule uliowatesa kule Wakristo kule, mfano ule ambako Rumi ya kipagani ilitumiwa na Rumi ya kipapa. Huku na kwenyewe kanisa kahaba litatumia Marekani ili kuweza kuwatesa watu wanaofuata amri 10 za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona, tunataka tuibue sasa, tuone nchi kavu hii ni Marekani, ni nchi ya Marekani ambako Waprotestanti walikimbilia kule. Kwa kweli watu waliokuwa wanashika maagizo ya Mungu walikimbia, na wengine waliokuwa na protesti, wengine hawakuwa wanajua ni kitu gani, walikuwa wanaabudu kabisa katika siku ya Jumapili, na wengine wana mapokeo yale ambayo yamekatazwa kwenye Biblia, lakini hawakuwa wanajua. Walipoanza kujua wakaprotesti, wakaanza na wenyewe kuasi. Kwa hiyo mateso yalipokuja yaliwakimbiza sasa kule Marekani. Sasa inasoma wapi? Kwenye Ufunuo 12 fungu la 13 anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke kanisa, yule aliyemzaa yule mtoto mwanaume Yesu. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya makubwa, aruke aende zake nyikani, hata mahali pake ambapo atalishwa kwa wakati. Ndio hili ninalokuambia, nyakati hizi ni nyakati mbili. Anaposema nyakati, kwa sababu imetajwa kwenye Danieli kwamba ni nyakati 2.5 wakati, ambazo ni siku 1260, ambayo mwaka mmoja siku moja ni sawa na mwaka mmoja, ni miaka 1260. Hayo ni mambo ya kiunabii, hayo kwa kweli ni mambo ya kiunabii. Kwa hiyo mwanamke alipofika kule, unataka tumfahamu. Je, unafahamu kanisa la kweli sasa limetusafirisha, tumeshafika wakati wa mateso, limeshakimbia katika nyika, sehemu ambapo hamna watu, ili kukaa huko kujiunda upya, na inafika huko linaonekana kana kwamba halipo, kana kwamba sasa kanisa la Mungu limepotea. Kumbe lilikuwepo. Nilitaja Waldensia wakati ule, walikuwepo watu wa Mungu, walikuwa wanaendelea kushika maagizo ya Mungu. Na sasa linapofika nchi ya Marekani kule, ndipo unakuta wanaanza kuchunguza Biblia, wanaanza kuichunguza Biblia kwa makini ili kuweza kuelewa unabii ule wa siku 2300 ni upi. Sasa waliokuwa wanachunguza ni Waprotestanti wa kawaida tu, wenyewe walikuwa wanajua wako katika ile kweli, na Mungu anaacha kwa ukweli ule ulio nao na imani ulio nayo. Mungu ndiye atahukumu pamoja nayo kabla hujapata ukweli mwingine. Kwa hiyo katika nchi ya Marekani kukatokea sasa na vuguvugu la kujua kwamba kuna unabii mrefu ule wa siku 2300 ule, kwamba mwaka 1844 Yesu atakuja, ndivyo walivyosema. Kumbe walikosea. Tarehe na muda walikuwa sawa, lakini tukio walikosea. Na bahati nzuri ni kwamba yule aliyokuwa anaendesha vuguvugu hilo, William Miller, huyo alikuwa ni Mbaptisti, wala hakuwa ni Msabato, wala hakuwa Seventh Day Adventist. Na kwa kweli alisema kwamba Yesu atakuja katika mwaka ule, lakini Yesu hakuja. Watu walikata tamaa kweli kweli. Kanisa sasa liko huko Marekani, sasa linaanza kujiunda upya. Walipokata tamaa, watu wakaanza kuchunguza, ndio wakakuta kwamba lile tukio la kuja kwa Yesu mwaka 1844 lile tukio limekosewa. Lakini wakachunguza na mambo mengine, wakasema vile vile katika maagizo ya Mungu kuna vitu kwa muda mrefu sasa vimepigwa marufuku, watu wanavisahau. Sabato ikaibuliwa hapo, kwamba kumbe watu wanaotakiwa kumcha Mungu, kanisa la Mungu lazima liwe litiifu kwa Bwana wake. Na katika utiifu huo, vitu vilivyovunjwa, kuabudu sanamu hakutakiwi. Kuabudu sanamu hakutakiwi. Vile vile siku ya Jumapili sio siku ya ibada iliyotajwa. Ndio kagundua na Sabato hapo kwamba imetajwa. Utafikiri kwamba ndio wamegundua, kumbe kanisa la Mungu limetoka huko linaabudu siku ya Sabato muda mrefu, linapiga vita sanamu. Wenyewe wakafikiria kwamba ndio wanagundua. Kumbe Mungu alikuwa amepreserve, alikuwa amelitunza kanisa lake na kulitunza lilisho kwa siku hizo 1260 kule. Kwa hiyo watu wanavuguvugu. William Miller hakuwahi kuwa Mwadventista hata siku moja,
Na ndiyo maana sasa walivyoendelea hivyo, ndio wakasema kwa kweli, ili tuweze kuwa sawasawa na maagizo ya Mungu, lazima tutunze Sabato kama ilivyokuwa zamani, kama walivyofanya watu wa zamani, kama mwanamke anavyotakiwa. Kwa hiyo katika mwaka ule sasa 1863 ndiyo sasa kulitakiwa kwa kweli katika ile nchi, kila kanisa linavyoundwa, maana yaliundwa makanisa mengi, lazima kuwa na registration. Kwa hiyo hawa wanaotunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, huyu mwanamke ambaye ametokea huko nyuma, naye sasa akarejista sasa kwa kanisa la wanamarejeo, kwa sababu walikubali kweli tunamsubiri Yesu, wanamarejeo. Ingawa hawa walikosea tarehe, lakini Yesu tunamsubiri. Ndiyo, Advent, marejeo, wanamsubiri Yesu. Lakini vile vile siku ya Sabato ilikuwa imepotoshwa, kwa hiyo sasa tunaanza kutii katika siku ya Sabato. Kwa hiyo likapewa jina la Seventh Day Adventist, yaani wanamarejeo wa siku ya saba. Wanamarejeo wa siku ya saba ambao kwa kweli sifa yao inatajwa sasa. Sifa ya yule mwanamke kama yule wa kwanza, sifa yao iko katika Ufunuo 14 fungu la 12, anasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Na ukiona kweli hawa wanasubiri kurudi kwa Yesu. Hawa wanasubira, wanaangoja Yesu atakapokuja. Na hawa ndio waliobaki. Ufunuo 10 walibaki baada ya yale mateso. 12 fungu la 17. Sikiliza. Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Kwa hiyo hawa ni masalia wanaofanya nini? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo kanisa la masalia, remnant, anafundisha, Ellen G. White anafundisha kuwa baada ya mateso na kukimbilia nyikani, Mungu alisimamisha kanisa lake la masalia tena ili kuendeleza ile sehemu. Kama unataka kufahamu kanisa la Mungu, fata utrace kuanzia Edeni, ulione lina sifa gani. Lazima liwe litiifu kwa Bwana wake, lazima lifate sheria zake, lazima liwe litiifu, halafu liwe na imani ya Yesu. Kwa hiyo waliosalia, hii ndiyo kanisa linaloibuka upya. Ni kama upya kwa sababu watu sasa walikuwa walijui wakati wa siku za mwisho, lenye sifa zile zile za Edeni, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Yakobo, wakati wa manabii, wakati wa Yesu, wakati wa zama za giza likapata mateso, hata sasa lilipopewa jina la Waadventista wa Sabato. Litakuwa hivyo wakati wa siku za mwisho. Ufunuo 14 fungu la 12, fungu lile ambalo nimesoma, kwamba wao wanaoshika amri za Mungu kuwa na imani ya Yesu, yaani wanamsubiri Yesu kwa imani kurudi kwa mara ya pili. Lakini ishara yao ili kuweza kuwajua kwamba hawa wanamsubiri Yesu na ni watiifu, ishara yao itakuwa ni Sabato. Kwa nini itakuwa ni Sabato? Kwa sababu Sabato ndio inawatofautisha na wengine, kwa sababu wengine wamejitenga wakaamua Jumapili. Na Jumapili unapoulizwa imeanzwa na nani, majibu yanakosekana, yanakuwa ni ya kubabaisha. Wengine anasema hii ni amri yetu, hii ni amri ya kanisa. Hiyo kanisa la Rumi, kanisa la Roma linasema hii ni ishara yetu, lakini makanisa ya Protestant yenyewe wanasema hii ni wakati Yesu alifufuka. Kwa hiyo inabidi tuitii tu, hata kama hakusema, lakini sisi tunaitii. Lakini actually ukienda kwenye Encyclopedia Homo na Katekisimu ya Kiroma yenyewe inasema kwamba kwa kweli Jumapili ni ishara, ni alama ya kanisa la Roman Catholic, Jumapili. Na wengine wote wanaofuata hiyo wanafata kwa sababu yenyewe ni kanisa mama. Yenyewe wala haina ubishi, imo kwenye katekisimu, wala haijafutwa. Kwa hiyo sifa za kanisa la kweli, zenyewe litatangaza kama lilivyokuwa kanisa lile la zamani. Kanisa la zamani lilipewa kutangaza nuru kwa ulimwengu, na ndivyo ambavyo Yesu aliwaambia, kama hamtamzaa matunda mtakatwa, nitaunda tena
taifa lingine, na taifa liliundwa. Tuliona kwamba watu waliokuwa wanamwendea Yesu kwa imani wenyewe nao walifanywa kuwa Israeli wa kiroho, sio Israeli kama taifa. Kwa vile sifa ile ambayo nimeisema, kwa kweli watakuwa na watiifu kwa Bwana wao. Kwa sababu mwanamke amevurugwa, lazima vile vile wawe na ushuhuda, kwa sababu limepitia mateso, watu hawakulielewa muda mrefu. Kwa hiyo lazima kwa kweli kuwe na ushuhuda, na roho ya unabii lazima iwepo. Ufunuo 19 fungu la 10. Ufunuo 19 fungu la 10, tunapoenda mwisho inasema kwamba nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Ndio ushuhuda wa Yesu. Kanisa limevurugwa sana, limeteswa, lakini anasema msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo linakuwa na karama ya unabii. Kanisa la mwisho lina karama ya roho ya unabii. Wakati ule sasa ambapo alama ya siku za mwisho ambayo ilianza mwaka 1798, kwa sababu anasema maarifa yataongezeka. Advantage hiyo wakati maarifa yanaongezeka ya kiuchumi, wakati maarifa yanaongezeka ya kisayansi, wakati maarifa yanaongezeka ya kisiasa, maarifa yakaongezeka ya kufafanua unabii. Wakati huo akazaliwa mjumbe wa Mungu Ellen White, ambaye atakuwa vile vile na roho ya unabii. Maana yake nini? Roho yake itatembea hata wakati wa siku za mwisho mpaka Yesu atakapokuja, na ataliambia kanisa juu ya jinsi linavyotakiwa kutembea. Atasema katika kanuni za afya, atasema katika muonekano wa mwanadamu anayemsubiri Yesu, atasema katika kuifafanua Biblia, atafafanua mambo yaliyotokea zamani hata wakati wa Israeli. Amefafanua ili kanisa litembee kama lilivyokuwa zamani, kama jinsi lilivyokuwa zamani. Hebu maana yake nini kanisa hilo kanisa liko namna gani? Hebu sikiliza Waefeso 3 fungu la 10 linasema hivi, utastuka kweli kweli. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu. Wale ambao wanasema hekima kanisa halina lolote, kanisa bwana halina maana yoyote, lakini anakuambia ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu kama ilivyokuwa zamani, iliyo ya namna nyingi. Hiyo yani ni kuanzia siku zote milele na milele, ijulikane kwa falme, ndio, na mamlaka katika ulimwengu wa roho, ndio hivyo. Lakini vile vile kanisa hilo likatembea, linaenda sasa, kanisa hilo linaenda Ufunuo 19 fungu la 7 mpaka la 8 nasema, tufurahi na tushangilie, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amewekwa tayari. Kwa hiyo liko tayari kumsubiri Yesu anapokuja. Kanisa lile linaloshika maagizo ya Yesu na kuwa na imani ya Yesu Kristo linafanyaje? Kanisa vile vile limefananishwa na bibi harusi wa Kristo mwana kondoo. Kanisa linatembea hadi mwisho wa wakati. Lakini vile vile katika Ufunuo 21 fungu la 2 mpaka la 9 linasema kwamba nikaona mji mtakatifu Yerusalemu. Kuna wakati fulani kanisa lilitajwa kama mji wa Yerusalemu, yani kuna wakati fulani lilitajwa kama bibi harusi, lilitajwa kama mwanamke bikira. Hapa linatajwa Yerusalemu. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi amekwisha kupambwa kwa mmewe. Uje, nitakuonyesha bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Kanisa hilo linafika mwisho sasa, limeshapokelewa mbinguni. Kinachotuokoa sio kanisa, lakini tunaokolewa kwa kuwa na hekima. Katika kanisa hekima ya Mungu ndipo itakapowekwa. Ukienda nje hutapata hekima ya Mungu. Anayetuokoa, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yesu Kristo mwenyewe ndio neema yetu inayotuokoa sisi. Kanisa la Mungu ukitaka kuliona linatembea katika vigezo hivyo. Lilivurugwa sana wakati ule wa mateso na pembe ndogo, na ndio maana kulikuwa na umuhimu wa kuisoma pembe ndogo. Yaani kwa kweli ukiifahamu pembe ndogo, wengi walioifahamu pembe ndogo kwa kweli waliokoka, walipata uokovu, walipata maarifa. Na ndio maana kanisa
la Waadventista wa Sabato linavuna watu wengi sana kutoka katika Rumi, katika Roma, kwa sababu anapoelewa kwamba hivi kwa nini kanisa hili liliteswa? Hivi maagizo ya Mungu yako namna gani? Hivi tumepotea sehemu gani? Hivi kanisa hili, ndio kuna wakati fulani kunakuwa na masingizio wanapoona kanisa lenyewe hili la Waadventista wa Sabato hili linalofuata amri za Mungu na imani ya Yesu, ndani yake humo ndani kuna watu wapotofu, kuna watu waongo, kuna watu wazinzi, watu wanakata tamaa, wanafikiria kwamba hili sio kanisa la Mungu. Lakini kwambia ndugu msikilizaji, hata wakati wa Yesu, katika wanafunzi 12 kabisa waliokuwepo pale, lakini alikuwepo na Yuda pale, na Yuda aliambiwa tu, aliruhusiwa tu akaendelea mpaka akajiua yeye mwenyewe. Lakini vile vile inasema kwamba Yesu anauliza, nimeona kuna magugu ndani ya shamba lako, nifanyeje? Anasema yaacheni magugu na ngano vyote pamoja, msiyang'oe, kwa sababu mkiang'oa mtang'oa pamoja na ngano. Kwa hiyo humo ndani sikukatishe tamaa. Ujumbe uko sawasawa wa kanisa la Mungu. Kwa kweli ujumbe huu ukiutafuta kama jinsi mtu anavyotafuta fedha, bahati mbaya watu imekuwa kutafuta uzima wa milele, watu hawaendi kwa makini kama jinsi wanavyotafuta fedha. Lakini ukiutafuta kwa makini, utaelewa kanisa la Mungu liko wapi, wala halina taswishi. Lakini kigezo kingine cha mwisho, utaona mateso itakayopata. Anasema kwamba manake Marekani itaunda sanamu na itaanza kushambulia watu wote, lazima wasali siku ya Jumapili. Kanisa halitakubali hata kidogo, halitakubali. Na siku zinakuja, sio nyingi sana, zinakuja sheria za Umoja wa Mataifa, sheria za human rights zitatumika kusema uchumi umeanguka, lazima tusali katika siku moja, lazima tufanye hiki na kile, turuhusu mashoga tuwaruhusu kanisani wawe wachungaji. Kanisa halitakubali hata kidogo. Ndipo utaona mateso yatakapolijia, na wewe utafikiria hawa watu kwa nini wanateswa? Si wakubali tu mashoga waje. Hauwezi likakubali kanisa kuvunja amri za Mungu. Anasema kwamba na takuwa mwaminifu na tutashinda katika damu ya mwana kondoo ambaye alikufa pale msalabani. Watu wa Mungu watashinda, na Yesu atakapokuja atawakuta watu wake. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina.